Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ukiwa nami mtangazaji wako kutoka hapa mjengoni Faraja Yangu TV. Leo tuko na mwamba anaitwa anajifahamika au anajiita mkulima, mtoto wa mkulima. Ila mimi jina langu naitwa Twaha Mdungi Nyanza. Nitamtambulisha kwamba yeye ni nani, anatokea wapi na kwa nini tuko naye hapa. Ndugu yangu, asalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tuko maeneo ya Kigamboni. Hatuwezi kutaja ni sehemu gani tulipokuja, kwa location ya Kigamboni. Tumekuja kwa ajili ya kufanya shooting, japo hii ni final. Mwanzo tulifanya nje ya Kigamboni au nje ya Dar. Tunafanya kazi mpya. Hii kazi inafahamika kwa jina gani? Kazi inafahamika kwa jina la Huba. Huba limenijaa. Hii ni Huba. Huba hii imebeba dhumuni kubwa la watu wanaopendana, na maana mke na mume, ama ni watu ambao wameingia katika mahusiano ya kimapenzi ambayo yameshibana, tunaita pika nipakue. Ndio maana halisi ya Huba. Kwa kazi yetu mpya inayofahamika kwa jina la Huba. Idea hii ya Huba ilitoka kuanzia wapi? Idea hii imetoka kichwani kwangu tu, kwa sababu unafanya nini? Yani tufahamu, unajua kitu kizuri kinakuja automatic, kwamba labda ukiwa katika situation fulani unakuwa na bora nianzie hapa. Je, wakati unapata idea ya kuandaa kazi ya Huba ulikuwa katika situation gani? Situation ilikuwa katika mood tu fulani ya kuhitaji utunzi, kwa sababu nimesema nilifikiria kwamba mwaka huu ni ufunge vipi. Nikasema kwamba nikaangalia jamii inahitaji nini. Nikasema jamii imetekwa sana katika swala zima la mapenzi. Asilimia nyingi ya wanadamu mapenzi yamewajaa kwa watu wao. Nikasema swala hili la Huba linaweza likamgusa jamii nzima, kijana, mzee, asaizi ya kati. Ndio maana mafikirio yangu tu na kichwa changu katika mazingira ya utunzi wangu, nikaamua nije na ujumbe unaoitwa Huba ili nipate kuwasilisha kwa hadhira ambayo inapenda kuisikiliza na kunisikiliza na kunifuatilia. Naam, sasa mimi nakufahamu kama mtoto wa mkulima, na katika social network zako unafahamika kwa jina hilo au unajitangaza kwa jina hilo. Wewe kabisa jina lako halisi ni nani? Jina langu ni Mahege Ngozi. Mahege. Jina langu halisi kabisa nafahamika kama ni Mahege Ngozi la usanii. Lakini jina la kuzaliwa mimi naitwa Ramadhani Sultani Omari Mahege. Ramadhani Sultani Mahege. Na nataka kuniambia yule tunayemsikiza siku zote nyakati za nyuma, yule msanii nguli wa kawaida, Hafidh Ngozi, wewe ni babako? Hafidh Ngozi ni baba yangu katika fani, si mzaliwa, kwamba nimetoka labda tuseme tunasema amen. Yani nimetokana kutokana na yeye. Yule ni baba yangu katika fani, amenilea katika fani tangu nipo bwana mdogo mpaka leo hii natengeneza majambo yangu kwa kushirikiana na yeye. Kwa hiyo baada ya kunitoa nilipo mpaka kunifikisha hapa na jamii kunitambua, kila mtu anapenda kujiita lile jina ambalo anapenda. Baadhi ya wasanii wengi wana majina mbalimbali, na mimi nikateua kama Mahege Ngozi. Mahege itasimama katika upande wa jamii yangu, ukoo wangu, na Ngozi itasimama kama ni mlezi ambaye amenilea sana yangu. Nikachanganya majina mawili nikapata Mahege Ngozi. Naam, tuje hapa Mahege. Tunataka tufahamu historia yako kidogo ya kifamilia. Wewe ni mtoto wangapi? Mimi ni mtoto wa pili katika familia ya watoto. Tulikuwa sita. Mmoja alikuwa ametutoka, alivyozaliwa tu ametutoka. Alikuwa bado ameonja tu dunia na kuondoka. Lakini mimi ni mtoto wa pili katika familia ya watoto tuseme watano. Na familia yetu watoto karibuni wote ni wanawake, wa kiume mimi ni mimi peke yangu. Mashallah, kwa hiyo ruksa kutoa posa. Mimi na madada wengi sana, karibu. Shukrani. Na Mahege, tuje tuzungumzie katika swala zima la elimu, kwa sababu Mtume anatuambia talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim wal muslimati. Tuje hapa, we elimu yako iko vipi? Elimu ya kidunia, elimu ya kidunia pamoja na akhera. Kwanza tuanze hii elimu akhera, afu tuje elimu dunia. Elimu ya akhera tunasema haina mwisho. Ndio. Wala huwezi kuimaliza. Kwa fupi ni elimu zote. Ni elimu zote. Lakini nimefika walikofika baadhi ya watu.
mashallah kidogo, alhamdulillah. Na ujua Uislamu wangu, na ujua nini ma, ni swali vipi, ni oge vipi, nifanye nini, najua. Nashukuru Allah nimemaliza masahafu, nimesoma Barzanji na baadhi ya vitabu vya sira fiqi. Basi Uislamu kiuchache wake na ufahamu vizuri. Mashallah. Je, tujia katika elimu dunia? Elimu dunia nimefika mpaka form 4. Nimefika mpaka form 4 baada ya kumaliza form 4. Si unajua tena nimebahatika kupata nilichopata. Basi nimeamua tena niachane na mambo ya elimu sababu bado yapo. Nimeamua kufocus na baadhi ya mambo mengine ikiwemo sana yangu. Tukija katika industry yako ya sanaa ya kaswida. Hii ni kaswida yako ya ngapi? Kaswida ni nyingi sana. Kaswida ambazo ile official na ushafanyia recording ya sound yani ya studio pamoja na video. Hii ni kaswida yako ya ngapi? Inaweza ikafika kaswida ya kujitegemea mwenyewe, inaweza ikafika ya 10. Kaswida 10 na zote na zote ziko katika platform. Zipo na nimeziwasilisha YouTube kwa sababu kama miaka mitatu nyuma nilitoa album kipindi kile cha ugonjwa wa corona. Nilitoa album ambayo ina kaswida 5. Baada ya hapo nikawa na toa moja moja single tunaita kama zinafika kama 5. Kwa hiyo kwa jumla nina kaswida kama 10 ambayo jamii inazitambua. Tukija tukizungumzia sanaa ya kaswida mpaka tu sasa umeshapata mafanikio yepi kupitia kaswida? Na nasema kwamba miongoni mwa wasanii ambao tuseme si mkongwe sana na chipukia, kwa sababu hapo awali nilikuwa na bado nipo walau sasa hivi mdogo mdogo naanza kujipambania mwenyewe, nipo kwa mzee Ngozi. Ina maana tunapopata majambo tunapoyafanya, kinachopatikana kupitia yeye na mimi huwa napata. Angalau sasa hivi huwa naitwa mwenyewe kama mwenyewe, sababu nimeshaanza kupata baadhi ya masehemu na pambania. Ndio hivyo watu tunao 200-300 mdogo mdogo tunaziona, tunapata, tunaendesha maisha yetu, angalau bado kikubwa hatujakipata sasa hivi. Na anataka kufahamu, je, nikitaka kusikiza kaswida ya Mahege Ngozi niingie wapi ili niweze kumtafuta huyu bwana? Na je, mtu akitaka awekeze kwako, yani uwe under the management, inakuwaje na mtu anakupata vipi? Mimi kusema ukweli, katika mazingira ya management kuna sehemu nipo kwa sasa, sipo hivi mwenyewe. Kuna sehemu nipo, kuna kampuni inaitwa Mtulia. Hii kampuni ipo pale Mzambarauni. Hawa ni mabosi zangu ambao tunalipana kabisa na tumeandikishiana. Nipo katika management yao, ila katika kupataji wa kazi zangu mimi natumia YouTube yangu, inaitwa Mahege Ngozi YouTube, unapatikana. Kazi zangu zote official ikitoka tu basi unaipata Mahege Ngozi YouTube, na hata hii huba tutaitambulisha katika YouTube ya Mahege Ngozi. Itakuwa tarehe ngapi huba? Huba tarehe 1 mwezi wa 11 2022 huba litaenea nchi nzima. Do. Kwa hiyo kwako mtazamaji, taarifa ni kwamba tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2022 huba litakuwa linapatikana katika platform zote za Mahege Ngozi. Mahege, tuachane katika swala zima la industry ya kaswida. Tuje sasa katika swala la kumfikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake. Katika madarisi ambao wewe ulianza kujifunzia fani ni ipi, na mpaka sasa uko katika madarisi gani? Madarasa ambayo nimejifunzia fani naweza nikasema ni madarasa Tewadi Mukaddasi ambayo ipo Mwandege chini ya mudhiru Sheikh Abbas Rajab wa Nyigongo, inapatikana pale Pwani, tunajiita wazee wa Pwani. Wazee wa Pwani. Fani mimi nimeipata pale kwa mashehe zangu akina Sheikh Simba, akina Sheikh Adam Yusuf wa Kibonye na mashehe mbalimbali ambao waliniweka chini wakanifundisha fani hii, na baada ya kuona naweza wakaamua tu kwamba hiki kidogo tulichokupa nenda kwa Sheikh Hafiz Ahmad wa Ngozi, hebu nenda kaongeze ujuzi wako. Tukija katika hii fani, ni makam gani au sauti gani ambayo wewe unaimudu na ukisoma vinyweleo vya mwili vinasisimka? Ni Bayati, Ajemi, Rasti au Barawa wazo wa kuzikiri? Hapana, Barawa mwachie Mwalimu Juma Kongwa. Mimi bwana burudani yangu sana, nimekuja kwa mzee wangu huku, mimi mbovu sana kwenye Ajemi. Nasikia raha sana kwa sababu mzee yule bwana
mzee Ngozi, ukitaka bwana akuulize mtafute kwenye ajemi uwaache. Sawa, hebu twende. Umeniambia kwamba umesomea elimu ya barazanji, yani milango ile. Ndiyo. Na naomba unipatie kipande kidogo ukisome kwa makamu ya ajemi kidogo tu, yani kwa matayasari. Allahumma salli wa sallim wa barik ali sallallahu alayhi. لما أراد الله تعالى براز حقيقة المحمدية. بس kweli unajua mimi faraja yangu TV ni faraja, ni channel ambayo inadili na mambo ya Kiislamu kama haya. Leo tuko na Mahege Ngozi, tunapiga naye story. Nyuma kamera yuko ndugu yangu pale machachari sana, baadaye tutamfahamu ni nani. Kwanza tuendelee kupiga story na Mahege. Na Mahege, tuje tuzungumzie swala zima la kifani katika madrasa zetu. Mpaka sasa ulishakuwa mwalimu wa madrasa gani? Madrasa nimebahatika kiukweli, namshukuru Allah. Kuna madrasa ti Muhammad Zambarauni, ipo Chamanzi, nimeshabahatika kuitwa na kupeleka nilichojaliwa. Kuna madrasa ti ya ndugu yangu Ashizoni inaitwa Nahdha, ipo pale Mtoni. Nilibahatika kuitwa nikaeka nilichojaliwa. Ila kuna madrasa nyingi ambazo mzee wangu huwa anaenda kuzifundisha, mzee Ngozi, huwa wao wanapenda kuniita na mizile kasida nikazisome mimi. Huwa naenda, kuna Nuraini ipo Kigamboni, kuna Shamsia ipo Pwani Nyamisati huko. Ni madrasa nyingi napata fursa hiyo, ikiwemo siku nyingine mzee mwenyewe ananitunuku watu wakubwa pale Mjengoni, Magomeni, Al-Ghazali. Basi huwa naenda kupata burudani, naenda kusoma kasida. Naam, Mahege Ngozi. Tukija katika swala kumadihi bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwa wewe upo pale Khazari au uko Wadi al-Muqaddas, ni darasa gani ambalo ukikaa nalo jamvi ile pija nikupige, una yani utatumia muda mwingi sana kufanya mazoezi? Anza ngasema kwamba katika majamvi ambayo magumu, majamvi ambayo tunaumiza kichwa tukiwa Ghazali, tukiwa Wadi al-Muqaddas, naweza nikasema ni silaha madrasa. Kwa nini silaha? Kwa sababu naweza nikasema ni katika miongoni ambao tunafanana kwenye level za hizi fani, kwa sababu ni darasa ambalo ni kubwa na wanapambana, na sisi tukikutana nao tunasema hapa tunaenda kwenye jamii, tunaenda kazi kweli. Ndugu yangu Mahege, tufunge kwa kuzungumzia kwamba wale watu wanaomadihi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa na dhana tofauti, maana wako ambao wanaenda kumadihi Mtume hali ya kuwa tayari washavuta bange, washavuta sigara, washakunywa pombe. Wengine wanaenda kumswalia Mtume kwa lengo la kupata wanawake. Je, hili wewe kama wewe unalizungumza vipi ukiwa umetoka katika misingi ya dini? Kwanza kila jambo linaendana na nia. Namal amalu binniyat. Na maana kama umejiingiza katika makundi ya madrasa, taasisi ya madrasa kwa ajili ya kumnadi Mtume, basi utalipwa fadhila za kumnadi Mtume. Lakini ukienda kwa niaba kwamba kuna mwanamke fulani nikienda nitampata pale, au darasa fulani au sehemu fulani, au nikienda pale itakuwa najificha kwenye kichaka kile cha madrasa kwa ajili ya kupata kuvuta bange na kadhalika, basi utakuwa umepata hasara kubwa. Na niwahusie ndugu zangu wote pamoja na kuhusia nafsi yangu, kila tendo linatokana na nia. Unaweza ukajikuta upo kwenye madrasa miaka 10 lakini huna unachokichuma kutokana na nia yako. Mimi namfuata mwanamke fulani, lakini tuende nyuma na kurudi, tuende mbele na kurudi nyuma, tuwe safi nyoyo yetu, tuwe na nia ya kumswalia Mtume Muhammad katika madrasa zetu, tuondoe hali ya uni, mahali ya kuvuta bange, hali ya kuhitaji kutafuta wanawake maarufu mademu chuoni, hii haipendezi. Kwa sababu athari kubwa inayovunja madrasa nyingi udugu na ukaribu baina ya madrasa Zanzibar, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dodoma na kadhalika, ni haya mambo ya kufuata chuo wanawake. Mtu anasema mimi nikienda chuo nitaenda kupata wanawake. Kwa hiyo tukienda sehemu fulani anaenda na dili na swala la wanawake. Watu walikuwa na udugu wa kuimarisha dini na kupanua Uislamu, unakuwa unavunjika kutokana na
kosa la mtu mmoja tu la kuhitaji apate mwanamke chuo fulani, anakuwa amevunja Uislamu. Naam, ulikuwa nami mtangazaji wako kutoka hapa Mjengoni Faraja Yango TV. Nyuma kamera yuko Director Machachari bwana Chankamo TZ. Lakini pia bila kusahau kwako mfuatiliaji wa Faraja Yango TV ni kwamba sasa hivi tumekuwa agents wa kusanyaji na upimaji wa kanzu, na pia tunalipa kanzu au tunapokea oda kwa amu mbili, kwamba siku tutakuja kuchukua oda kwako na siku ambayo tutakuja kukulitia mzigo wako, na ndipo tutakapomaliza kiasi cha pesa kilichobakia. Kabla ya kumaliza kipindi, nitamwachia bwana Maegengozi, yeye ndo atakayeweza kufunga kipindi kwa kuzungumza neno la mwisho pamoja na watazamaji wake pamoja na fans wake na kwa jumla wafansi wa Faraja Yango TV. Naam, ndugu yangu, tumalizie. Jambo la mwisho ni waombe Watanzania wote, wapenda burudani wote, kituo sahihi cha kupata taarifa zote za burudani ni Faraja TV. Tusiache kusubscribe na kulike, pia na kucomment channel yetu. Haibagui chuo, haibagui watu, haibagui dini wala kabila. Nia yetu Faraja TV ni yetu, tuburudike nayo, itufurahishe, tuenjoy zaidi. Mashallah, mwalimu, shukrani sana.